Lengo letu kuu leo hapa ni tumekuja kufanya kitu ambayo inaitwa raise awareness, kupasa sauti zetu kama vijana ambao wameenda shule na wanaona unyanyasaji katika jamii. Kwa group ranches zingine kama mfano Kimana na hizo zinginezo wanafaidika kupitia sehemu ambayo inaitwa conservancy. Kuna hii mradi ambayo inaitwa Carbon ya Red Plus iko katika jamii yetu, lakini mpaka wa sasa hatujui faida yake. Wakora wamemaliza hao wakuane wa Rombo group ranch. Lengo letu kuu ni kujua ya kwamba ni kuweka accountable na pia kufanya uchaguzi mwingine mpya ambayo tutakuwa na wenye tutawaamini ya kwamba hii ugamvi ama faida itaenda kwa watoto wetu na kwa jamii kwa ujumla. Mimi mwenyewe nikizungumza kama mwalimu, niko na ghadhabu kubwa sana. Shamba hili ni kubwa. Sasa kutoka shule ambayo mimi nasimamia kama mwalimu mkuu, kuna watu wamewekwa kilomita 30 mbali na hiyo shule, na hakuna sehemu yoyote ambayo imetengwa ili watu waweze kujengewa mashule. Hakuna, na hakuna sehemu ambayo imetengwa kama sehemu ambayo itajengwa hospitali. Kwa hivyo ni kama tunaongoza jamii ambaye ni ya kifo, jamii ambaye haina mbele wala nyuma, ni jamii ambaye haina matumaini. Benjamin Meoli, mimi ni mkazi wa Rombo, mzaliwa wa huku. Na mimi sisi kuwa hapa kama wana Rombo, tuna ghadhabu sana kubwa kwa sababu ya ubadhirifu wa ugavi ama ugawaji wa ardhi hapa Rombo. Jambo kuu sana hapa ni kwamba sisi hatuna imani na wale viongozi ambao tuliwachagua wasimamie ugawaji wa ardhi hii. Na ile kitu tunaomba kama wana Rombo, tunasema hatuna imani na wao na hatuwezi wa trust tena waendelee kusimamia conservancy ambayo tulitenga kama wanajamii wa eneo hili. Kwa hivyo tunaomba serikali iweze kutusaidia isimamishe operations zingine zote. Yes. Any transaction itafanywa. Yes. Yes. Na hawa watu sisi tunataka isimame. Yes. Hatuwezi waamini tena. Kwa hivyo transaction yote nyo wanataka kufanya kwa niaba yetu isiwezekane. Katika eneo hili la Rombo kuna miradi mingi kama ya carbon, kuna miradi ya KWS, kuna ambayo tukiangalia kwa utaratibu haijaweza kufuatwa ama kusaidia jamii. Katika mgao wa carbon credit, hatujaiona hata shilingi moja kusaidia community hii. Hii community imetoka kwenye shida ya kiangazi.